Ripoti za mtaa na reporter wa kitaa. Naam, ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Thinkers TV, na hii ni kuambie tu ni ripoti za kitaa kutoka mtaani kwako, na leo kutokea jijini Tanga, ofisi za Thinkers TV mpaka kusogea huku pembezoni kidogo mwa mji wa Tanga ambapo ni Amboni. Wengi ukija hapo ukitaka kufika maeneo haya lazima ushuke kituo ambacho kinafahamika kama Bondeni. Na kilichotuleta huku ni katika kiwanda hiki cha Amboni Plastic ambacho kilikuwa kiwanda, sasa hivi tuseme kwamba hakina shughuli yote ambayo inaendelea. Kubwa ambalo limetuleta huku ni kutaka kuweza kupata story mbalimbali za kipindi hicho cha nyuma, kilikuwaje kiwanda pamoja na mji mzima wa Amboni. Niko na mzee wangu hapa kama unavyomuona, maarufu anafahamika kama Buda. Sasa tutazungumza naye hapa, itambulisha majina yake na tutapata mengi kutoka kwake, yeye ambaye anafahamu kuhusiana na Amboni pamoja na Amboni Plastic. Mimi kwa jina kamili ni Fikira Albert Rafael. Ni mzaliwa wa Morogoro, big wa mission Mgolole. Kwenye mpaka wakafika huko. Mimi bwana mzee wangu alikuwa anafanya kazi Tungi kwenye kampuni ya Amboni. Baada ya Amboni wakampa transfer kuja kwa 1975, mimi nikiwa na miaka 5. Kwa kweli nilipofika hapa nilipapenda sana. Kwanza shule niliona ni nzuri, nitasoma hapa. Pili ikawa kuna watu wengi, kulikuwa na viwanda kama vinne, kulikuwa na Amboni Plastic wanatengeneza ndoo, kulikuwa na workshop upande wa kutengeneza magari yao na kila kitu, alafu kulikuwa na Corona ambayo inasaga mkonge wanasafirisha kupeleka nje, alafu walikuwa na brooding, yani ambao wanatengeneza matofali, wanatengeneza vigae kwa ajili ya kujenga nyumba zao. Kwa walikuwa na nyumba nyingi, nyumba safi, nyumba za watu wali ya chini, nyumba za watu wali ya juu, kulikuwa na nyumba za staffu, nyumba za daraja la tatu. Kwa hiyo ilikuwa maisha ni mazuri sana. Hizi nyumba amba, au majengo ambao tunayoona sasa hivi ambao yeah, watu wanakaa, inaakisi ile ya zamani kwamba watu walikuwa ni ndio nyumba za wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye kiwanda hiki cha Amboni Plastic. Hizi ndio nyumba ambazo wafanyakazi walikuwa wanakaa. Na hizi nyumba ziko matabaka matatu. Ziko nyumba za wafanyakazi wa plastic, na ziko nyumba za wafanyakazi wa workshop, na ziko nyumba za wafanyakazi wa Corona. Za wafanyakazi wa Corona kama unavyoona zile kule zimewekwa juu webcheck. Zimewekwa juu. Hizi huku chini ni za Amboni Plastic na workshop ambao ni mastaff, kwa sababu alikuwa anafanya kazi za fani na kazi za kisomi. Yaani kitendo kistabisha paka niingie, kwanza ni kiwanda kikubwa. Alafu kinazalisha vitu ambavyo vinakwenda mbali mbali, kama vile ndoo zinakwenda Burundi, zinakwenda Uganda, zinakwenda wapi. Kuna mimi nikavutiwa niweze kufanya kibarua. Nafasi yako ilikuwa ni ipi sana kiwandani? Hapo kiwandani kwa sababu sisi ni vibarua, ilikuwa tunaanza kuosha makreti, kuosha ndoo na kufundishwa kwamba ndoo inatoka hivi, ndoo inatoka hivi, ndoo inatoka hivi. Fanya kazi kwa muda gani? Kiwastani mimi nilifanya kazi kama mwezi mmoja na nusu. Alafu nikaondoka. Nikapata ushawishi wa kwenda zangu kwenye madini. Kwa hiyo ina maana mimi sikuendelea na shughuli. Kwa hiyo ikawa sisi ni watu wafanya biashara tu. Kwa hiyo kwenye kazi kwa kweli sikuweza kuendelea sana, lazima niseme ukweli. Kipindi kile mnafanya kazi, kiwanda kilikuwa chini ya watu gani? Kipindi kile kiwanda kilikuwa chini ya Mswisi. Ndio alikuwa anaboresha na alikuwa anawafanyia mambo mazuri sana wafanyakazi wake. Labda tuambie mambo ambayo katika mambo mazuri ambayo alikuwa kufanyia wafanyakazi wake, ambayo hata sisi tulifurahi. Kwanza tulikuwa tuna afya safi, sio kama sasa hivi tumechoka choka. Unaona? Kwa sababu sasa hivi tunasogeza njaa mbele hatuli tukashiba. Kwa hiyo mambo mazuri ya kwanza ilikuwa Amboni inawajali wafanyakazi wake kwa chakula. Ikifika tarehe 30, mahindi, maharage, kunde, sabuni, ndoo, sukari, vyote hivyo nakabidhiwa mfanyakazi. Na kwa siku za kawaida mnapeana muda. Jumatatu akichukua nyama labda factory, labda Jumanne plastiki, labda Jumatano breeding, labda Alhamisi workshop. Kwa hiyo hivyo vyote ilikuwa Amboni natoa bure. Alafu ilikuwa tunasoma bure. Ukishamaliza darasa la 7 unapelekwa VETA. Walikuwa na kitengo chao Amboni pale. Kwamba mtoto wa mfanyakazi atapelekwa na gari ya kampuni. Mtoto wa mfanyakazi atapelekwa na gari ya kampuni na atarudishwa na
gari ya kampuni. Kwa ile fani ambayo yeye ameisomea akimaliza, anapata ajira kwenye kiwanda. Kile ambacho kimerudisha Amboni nyuma ni nini hasa? Kwa kusema ukweli, 1980 kulikuwa na party ilikuwa inaitwa Amboni Day. Ile party ilifanyika kwenye jengo la plastiki. Na alikuja mtangazaji yanko Jaisanga kutoka Dar es Salaam, yani kama kuja kututangazia kwamba paka dakika ya sasa arizi ya Tanzania imechoka, mkonge unatoka mdogo. Kwa maana hiyo paka dakika ya sasa kampuni ya Amboni inajiandaa kwenda kulima mkonge Brazil, lakini watakuwepo karibuni miaka 11 mbele kwa mkonge uliopo na kazi itaendelea. Lakini Amboni paka dakika ya sasa baada mkonge kuisha atakuwa amerudi sawa Brazil. Na kweli, kwa hiyo ile kazi ilisogea sogea ilisogea sogea paka inaingia kwenye 2001 paka 2002, kweli Amboni ikawa imetoweka, ndio akaingia mwekezaji mwingine. Vitu gani hasa ambavyo hapa Amboni ambavyo vimebaki vina historia katika eneo hili la kiwanda cha Amboni Plastic? Sasa hivi yamebaki majengo, na Amboni kwa sasa hivi imebaki historia, kwa sababu hata kama utaona welfare utasikitika kwa kipindi hicho. Kwa kipindi hicho ilikuwa welfare, hata Mbaraka Mshee wakati safari yake ya kwenda Mombasa kurekodi alipiga Amboni. Kila tarehe 30 lazima inakuja bendi kutoka Dar es Salaam kuwaburudisha wafanyakazi wao. Mnaingia bure watoto, kina mama na wazee, yani hiyo ni bure. Kwa ilikuwa Amboni inawaburudisha wafanyakazi wao kila tarehe 30 kwa mziki. Inawapa chakula, inawapa elimu, imejenga shule safi. Hawakuwa na ubaguzi, walijenga kanisa, walijenga msikiti, walijenga madrasa. Kwa hiyo kila kitu Amboni walikitengeneza bila hiana. Kwa kweli hawakuwa na hiana, kulikuwa na msikiti, kulikuwa na kanisa, kulikuwa na chuo cha kusoma, madrasa. Kwa hiyo kulikuwa na kila kitu kwa kweli. Tofauti na sasa hivi tunavyoona. Na hili jengo tunaloona hapa mbele yetu, mwanzo nilizungumza kwamba ndio ilikuwa ni kama ukumbi hivi wa sherehe, kwamba kishika kila mwisho wa mwezi bendi mbalimbali zinakuja zinapiga hapa. Hivi ni bendi gani ambayo unaikumbuka ukasema, hii bendi bwana ilikuja kupiga sita, it's a how? Katika bendi ambazo sitoi sahau, 1978 na miaka 8 ni Mbaraka Mshee alipiga hapa. Alafu bendi nyingine ambayo sitoi sahau kwa sababu alifanywa vurugu kidogo ile mwanamuziki Remi Ongala. Alikuja alipiga kwa sababu ni mtoto wa kiuni na alileta habari za kiuni kidogo, vijana wakataka kumchangamsha hivi kidogo, askari wakaingilia kati. Gani sio alileta hizo? Au yes, muuni tu anawaza kaona. Unajua tena muuni tena bwana. Kipindi hicho au? Hamna. Ni mambo ya ujana. Unajua Remi ni kijana na hapa kuna vijana wanataka waingie bure. Yeye alipoona vurugu getini akaje mwenyewe na kutaka kuleta ubangu. Sasa unajua vijana na kwao bwana. Akaona kule kwamba mzee njoo huko nje. Kweli kwa sababu yeye anajifanya ni namna gani, kweli akatoka. Basi baadaye askari wakafuatilia, biashara ile ikaisha. Pindi hicho kuna mzungu mmoja anaitwa Rudisha. Kwa sababu unajua wazungu huwa wanapenda sana watu weusi. Na wazungu wanapenda sana watoto. Kwa hiyo vile mtoto akilia Eza kapewa maziwa ya unga, mtoto anaramba. Eza kalia akapewa pipi. Maisha sisi vijana tunatamani angerudi. Lakini ndio haiwezekani sasa kurudi. All this gold yakaa ni dhahabu na hawezi kurudi. Yaani kama atarudi sidhani. Labda ni miujiza. Kiba stani kurudi. Hakuna mtu ambaye anaweza kurudisha kampuni kama ya Amboni, kwa sababu kwanza kampuni ya Amboni ilikuwa katika Tanzania ni kampuni kubwa. Kampuni ya Amboni ilikuwa na uwezo wa kuleta meli ya mahindi na kugawia wafanyakazi wake. Kila tarehe wafanyakazi wote tena vya kutosha. Walikuwa wafanyakazi karibuni 400 wote wanagawiwa vyakula hivyo.